kidogo tu kuonesha kwamba yupo nyumbani. Kwa hilo ni jambo ambalo bila shaka vijana wetu wanatam. Naam, una uimara wao serikali. Hii sasa tumwachie Othman kazi. Kabisa, hii tumwachie Othman kazi. Ni faulu kuelekezwa Tanzania. Anapiga Sekaja Davis. Kisharusi ya kupiga. Sekaja amepiga moja kwa moja. Goga mwambe narudi. Na pasi kwa Uganda anaandika goli la pili. Goli la pili wanaandika Uganda. Anaweka Kimiane John Alu. Kwa upande Uganda. Wengi walifikiri angepiga moja kwa moja. Na kipa labda alifikiri pengine angeweza kupata, lakini bahati mbaya akakosa akapiga mwamba. Mabeki wa Tanzania wakachelewa kuondoa katika eneo lao la hatari. Na moja kwa moja ukamkuta John Aliu ambaye ndio hivyo akaandikia Uganda goli la pili. Ni makosa ya kutokuwa na utimamu ama kutokuwa makini kuondoa ile mpira. Amejichanganya sana kumwachia Najib Yiga, ilikuwa ni hatari sana. Morris Abraham, Kevin John awekwa chini. Jaba. It's a long one from the midfield with Sekaja looking for Muguruza. It's good support from John Alu. Player in their own colors. Nigeria suddenly are doing well defensively as well. Now, here come Uganda once again. The center of the park. Kawoya. To Muguruza. Chance for Uganda to bring this into the area. A couple of good options in there. One of those is out wide. As he gonna jib, didn't hesitate and didn't get the touch he was looking for. Good defensive play from Shadrack Tanko. Here is Tanko now. An opportunity for Uganda now to throw this into the area. That is Sekaja. Out wide, good chance for Uganda now. Twisting and turning, trying to strike this from distance. They got a plus! Are suggesting there had been a handball inside the Nigerian box. The referee suggesting otherwise. Most fans in the stadium. Kama swala kumimina mimina. Ikiwa tu kuna Kinaro. Fanya makosa mbele Ibrahim Juma. Naingiza nafasi ndani. Kijaribu kutengeneza kule Uganda na bao la kwanza la mchezo. Bao la kwanza anaandika Uganda kupitia kwa Sekaja Davis. Alikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, akaangalia namna ambavyo Ibrahim Juma anaangalia pa kuweka mpira ule. Moja kwa moja mpira unakwama kambani. Sekaja Davis na bao la kwanza la wageni wa mchezo leo Uganda. Sasa sina hakika na wanafunzi wengi hawa ni mashabiki wa Serengeti Boys. Sasa leo wanaunga mkono Uganda pengine. Ah, wao wanaunga mkono timu inayocheza vizuri. Kwa hiyo hakuna anayependa shida unajua. Naweza kuona defense. Angalia mlinzi aliweza kumwangalia yule mshambuliaji akati anaondoka. Lakini goalkeeper pia timing yake haikuwa nzuri kwa sababu haitakiwa hakikisha anakwenda na kuugusa mpira na sio kuugusa peke yake kwa maana ya kuondoa katika eneo lile. Na kitu ambacho ameonekana kabisa akimemshinda na anaweza kuona mawasiliano kwenye defense si mazuri na kama wataendelea hivi wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi. Kwa Lojore. Victor. Fanikiwa kucheza kwa kichwa na jaribu tena kusogea mwenyewe. Samuel. Chapa kibao Polycap Mwaka. Shambulizi Uganda anakwenda kutafuta bao la pili. Sekaja. Sekaja! Bao la pili unaandika Uganda. Bao la pili unaandika Uganda. Dakika 18 ya mchezo. Sekaja Davis anafanikiwa kuvunja ule mtego wa kuotea ambao uliwekwa na Sudani Kusini. Uso kwa macho na Andrew Moses Lojore. Naam, kamba ndogo. walicheza mara kadhaa na mwamuzi alinamshika kibendera aliweza kuwapa ile offside
lakini safari hii naona walikuwa tayari wameshajisahau mtindo walikuwa wanatumia wa kutengeneza offside. Inaonekana mwamuzi sasa waliona kabisa kwamba mchezaji anaweza kuwa amezidi, lakini angalia pia mfungaji wa goli Sekaja Davis alivyoweza kutulia na kuweza kuangalia apige wapi, kitu kinakuonyesha kabisa kwamba 16 wakati gani na katika eneo gani. Kwa unaweza kuona haya Davis Sekaja nafasi ya kutengeneza bala tano, hat-trick ya kwanza kabisa, hat-trick ya kwanza kabisa inaandikwa na timu ya taifa Uganda chini ya miaka 17. Sekaja Davis na hat-trick ya mchezo, Sudani Kusini nyuma mabao matano kwa bila katika kipindi cha kwanza tu cha mchezo. La la. Naweza unaweza kuona angalia pasi ambayo ilipigwa, unaweza kuangalia defense ya Sudani Kusini ni kama vile wamekata tamaa, na alikuwa na option mbili, alikuwa anaweza pia kufunga mwenyewe na amefunga mwenyewe, lakini alikuwa na uwezo pia wa kuweza kutoa pasi kama mwenzia angeweza kuokaa kwenye nafasi na kuweza kufunga ule mpira kwa sababu tayari alikuwa ameshakaribia, lakini pengine alikuwa anaona kabisa kwamba anaweza katoa pasi ikawa offside. Anapita na wao tena Asaba Ivan Yasinu Wane. Bado kuna gap kubwa sana mbele la kwenda kufukia. Yasinu Wane anasogea kwa nguvu sana kuingia kwenye eneo la hatari. Sekaja! Ni mwenyewe sifa. Sekaja Davis anaandika bao la sita kwa Uganda. Sasa nusu dozen Sekaja Davis. Ilikuwa unaweza kumsifia pia aliyeweza kutoa pasi kwa sababu alitumia akili ya ziada. Ukiangalia goalkeeper alionekana kama anataka kuja kwa maana ya kuziba ile engo ya upande wa pili. Akaweza kutoa pasi, pasi ambayo ilikwenda sehemu tofauti kabisa na safu nzima ya ulinzi, na unaweza kuona hata pia aliweza kutulia na kuweza kufunga hilo goli. Unaweza kuona kabisa ni mchezaji ambaye amefundishwa kufunga na anaweza kutumia nafasi kuweza kufunga, na kitu ambacho unaona kabisa kwa Sudani Kusini.